Na mkaribu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, na vile vile at Sarafin_Robi na at Timothy Kipnoso. Tukiendelea, ni kwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano ametoa wito kwa wabunge wapya wa Bunge la Afrika Mashariki kuharakisha utekelezaji wa miradi iliyoachwa na watangulizi wao kwenye jumuiya hiyo. Waziri Miano, ambaye alikula kiapo kama mwanachama si rasmi wa bunge hilo, aliahidi uungwaji mkono wa serikali katika kuhakikisha ufanisi wa maslahi ya Kenya katika bunge hilo, na kutoa wito kwa wanachama hao kuwajibika na kujikakamua katika utumishi wao. Wanachama hao 9 sasa watachukua jukumu la kuongoza ajenda ya Kenya katika Bunge la Afrika Mashariki. Kwenye makao makuu ya Bunge la Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano anakula kiapo. Kisha anafuatwa na wanachama 9 wanaowakilisha Kenya katika Bunge la Afrika Mashariki. Baadaye wanakuwa wanachama wa bunge hilo la 5. Pindi tu baada ya kula kiapo, wanachama hao sasa wamejitolea kushirikiana kusukuma ajenda ya Kenya, na wakati huo huo kukuza uwiano katika kanda hii. Waziri Miano alitoa changamoto kwa wabunge hao kukamilisha miradi iliyosalia, na wakati huo huo kuhakikishia uungwaji mkono kamili wa wizara yake. Matamshi yake yalikaririwa na katibu Abdi Dubat, ambaye alitoa wito kwa wanachama hao kutumia jukwaa hilo kutoa uhamasisho kuhusu bunge hilo miongoni mwa Kenya, na kuangazia fursa za kiuchumi ambazo Kenya na jumuiya hiyo zinatazamia kupata kupitia ushirikiano. Very proud that we sent a very dynamic team, very well balanced.